Tunaomba mwimbishaji aje. Arrapa,
Bwana Yesu asifiwe. Niweshi. Niom. Hii ni hotuba fupi ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa majina ya Regina Sende Kadeti. Marehemu alizaliwa Parugufu tarehe 5 mwezi wa 5 2003. Jina la baba wa marehemu. Baba wa marehemu anaitwa Asende Andolo wa ukoo wa Babungwe, Mheshimiwa Neshele, nyumba ya Mlimwe. Jina la mama wa marehemu. Mama wa marehemu anaitwa Asende Ulonja wa ukoo wa Barala Bashi Elowa. Kwa ufupi, marehemu ni mtoto wa Babungwe, mwipwa wa Barala. Elimu. Marehemu alikuwa bado mwanafunzi wa darasa la 4 HP sekondari pale Lise de la Paix. Magonjwa. Marehemu alianza kusumbuliwa na tatizo la macho kutokuona vizuri. Kisha baada ya hapo ikatokea maumivu ya tumbo na ikampelekea kukosa haja kubwa na ndogo. Na hiyo ikasababisha tumbo kuvimba. Baada ya matatizo yote hayo, familia ilijitahidi sana kumtibisha sehemu tofauti tofauti, lakini haikuwezekana. Hadi kufikia hiyo jana tarehe 9 mwezi wa 7 2022, marehemu akatuacha mida ya saa 2 asubuhi. Kwa hiyo kwa maana hiyo marehemu alifanya hapa duniani miaka 19. Mwechi. Ndio. Belumi wechi. Niamo. Pale wao bali Mungu ni watenda. Mungu ate. Mungu lele bangeni. Ni mtaka ni tendelo yona bosi wale alo asangana alikuwa na shukuru sana. Ni mwanja kula benu isangana ulu mwechi. Ulo motenda anola kechina kuchingwa jera marilo mochu wa Babungwe Mheshimiwa Neshele nyumba ya Mlimwe. Hii inaona nikiwa Mbungwe naine na wote ilwa ni nami haya tosha itupandashe yalu ila ili na wovu tishile mombaka kwanza nipandashe ya ilo muhabu kami ntowa ni awe na wumalize masomo somo la ntowa miomo. Miwechi. Nishile sukwa. Chatoshi. Tuwela mwana mine mwenye atawi. Bungwali ndai. Nei nende kiuwa mkanisa ya Kadafe. Tangia Kongo. Kadeza. Nii nikio shidi. Chino madirisha kadisi. Zee. Mwa. Ata ushitio. Sisi madirisha na lalu. Awe chakimwe. Sisi madirisha sehe. Watalu suko lolo. Baka disi. We. Lalo watu na kada nkadafe na ulia kadafe mpaka nusu kunele kadafe nani kwa mchungaji ni mwataki tena wini nani ni mchungaji kadafe ni mtumishi mwingine kanisa lae na kadafe ni mwataki tena wino maomba weso mwa kunu wanu mwana awa mazingia tatani shi kenu uwechi. Niyomo! Kwaza, ya kibata kindumea no? Inu grupe longi yo kiba lo. Mwamba ya chua simu nubata jile. Bejua simu talela. Mbaka chomuna, menge menge ya he, ya uluba. Inani otenda kama ondoka lono chuku. Chaono! Chaono!
ninami ayatosha tomoro kainisha kuto ololoi toka ololo tulean namabu jadi kama mama bona tare toka ololo apada apada baki olu toka ololo tuleo nani wana ma e tu mama mbaka dalu imana na imana kidete mwingine ae namoeo awe sangi bwe yeah? Kanisa kanisa ande na bibio Sekiu na nyake, sekiu wa mwana na nyake wa mwana iwa kiu lina wabu mwana, ba ucha wabu mwana. Na badi ucha wabu mwana, asili nito mzima, ule mwana asobole, asili nito mzima asobole zehebu, ama dine. Na badi adine, ule nito asubu jia nito wae, wa serikali. Umakatusi yake ule, serikali yotai, yotcha. Eh, awani watana, tole bibi yo. Bino bitubu wenda nukambe, bravo tu lukecha. Tabili vangere, tole eh. Tole eh, omekote usuku tolo kaini, chaun. Wanu wari kyoro, wanu mwana, ah wana, mazingira tatanishi. Wale mwana, mila yetu na misuri yetu. Eki uwantu, ulo ule, se uchicho. Se eki wa mwana, na weri, Palala wale ano? Palala wale ano? Wale wajito kezi ni mamone. Ini msoja family. Wajito kezi ane yeye. Tawale mwwe babi a. Mene yada mwishate na mi. Mwote! Mwole mwote. Mwote. Kolo suku wa ya kaweke woge meso okwa owo nebe ni wo ni ete bino baada ye woge mebo alo lewe kalolo suku mi wete lonka biye toke bi mech owo atele ni ete bino ni ta chungola bu niye talo jun ta chungola eh no woge meshi yo uchanga kongwa asili eto ambembe mwana akwa kale mwana wa mwiwa wa mwicho kwa kubaya kale wa mwichwa ale wa konjwa wa seki wa kubaya lulo suku wa tutu mwana java tatena lulo mwana ali mwa wa lala wa shero tatu mwana ta nchelo wa kyo he akyo sao ni voto mwana javu ulo wa mwungwe wa mwiwa awa ali mwa wa lala wa lala tuwa tae kwa mwana asaka Karibu, karibu kijiji, karibu. Samani kanisa nataka niseme mpango wa Mungu hakuna wezai kuzuia. Nimejaribu sana kuzuia maisha ya mwanangu. Lakini Mungu hakutaka. Mungu asifiwe sana. Kwanza aliziba macho nikamtibu karibu miezi 4. Akawa kipofu kabisa. Sasa baada ya kupona tu macho hali ikamtokea tena mtoto. Nimezunguka kiasi cha kutosha. Tumeingia Burundi, haijalishi kama hospitali 3. Tumefika mpaka Biharu. Hapa kwenye kijiji nimezunguka sijui dispensari zote zile za kijiji cha Nyarugusu nimezunguka. Lakini sijapata msaada kwa mwanangu. Hatimaye leo mauti imempata yuko mbele zenu. Kanisa kama kanisa ili ndilo pambano nilikuwa nikipambana nalo. Mara nyingi nikisimama nilikuwa nasema jaribu na liona liko mlangoni. Lakini wengi hawakuwa wananifahamu au hawakuwa wananitambua kama nataka niseme nini. Bwana asifiwe sana. Nilisimama wala sikunungunika kwa mtu yeyote.
lakini magumu yamenipiga kiasi kama miaka takriban mbili hivi. Kanisa mnashuhudia hilo. Lakini sijasema mtu yeyote kwamba nimetendea uovu. Lakini tu mpango wa Mungu ndivyo ilivyo umetokea mbele zenu. Lakini naomba tu tushikamane kiimani, wala haitanitikise maji yangu. Nipo, ninajua Mungu yupo na atatenda kwa wakati wake. Yesu asifiwe sana. Tunga rube numio miamo miwechi wile natenda natenda te msojo familia kikiwa waipo mwana lakini mabemba tinje toto aluki takata wa shikai kaa shiko ibilila achuwa ababaki nina engeto ni mutaki tenda yeno hulu mwechi watu mwana tapangilia wa suko chinachi lulu suku meshi aiti na suku la lo asatu tumakanu ngando tumujumu ikiwa chubo seana na ege itena ni ho taona bana babu lambo bana babu lambo mulambo wane bakana basatu wakimwana wakwanza kwa sango kwa abele abeka mwalimu lebungwe na wasatu mwenda mauko babu iba na babu lambo bana babu lambo kama toma tuwa uo yule cha tunsi a kusangane hano kene kabutuzu mkuza mchibosu asante beno miyomo miyomo longe ndiyo nimesimama hapa kwa niaba ya kijiji cha Otroa. Kwa kweli katika kijiji cha Otroa tuna masikitiko makubwa kwa kuachwa na dada huyu Regina, sababu hatujue Mungu alikuwa akimpangia nini mbele ya safari. Pia tunawashukuru sana ndugu majirani ambao wamekuja kujumuika pamoja nasi kwa kuomboleza msiba huu. Kwa hiyo tunawapa pole sana familia hii iliyopatwa na msiba. Nisiongee sana na nisimalizie mapema. Naona mbele yangu kuna mkubwa wangu. Tegereje vitu. Naomba Dezoni nimkaribishe. Karibu baba. Asante. Mwechi. Nalelo. Tobale anikanya. Ono asema lore ano. Natoba choma lembo soba sobia nkambi yetu ya Nyarugusu twamuse kenye nyalo mbakalwa wachicho tumia omuchunge netu ichulira omuchunge netu natole echo etu mwana omuchunge ubibe nilimukanya bolombochi bacho mbuka soba sobia yani yetu vijiji vyose ya kambi etu bolombochi tulinabo hano twakanyo eyo mbakalwa bama na bacho ulira omuchunge netu miwechi wishanga manga ni mondo ni roche ni bo eno miwechi yono mshinga ya to bakanya manga mwino kambi yetu ange mwino zoni yetu ibali ya mwichuwa ntoba mpaka lono lusuku vino bana wachichite bano tobochi abana batano na bulwachi ole mnda ichika bulwachi enda ya bimba uvivyo to ni mwene ombe wike vyose abachangiwe na mwene ombe atuele na lungi ayende chinalo echofya njiwe. Ndiyo, kwa kumalizia, ningeomba umati yote huu ambao uko hapa. Baada ya kutoka malaloni, naomba turudie tena hapa ili tupate chakula kidogo tafadhali. Naimba, naomba nimwimbie Regina. Niza, Regina hata imba na marafiki. Ni nzuri, na huu ni hotuba wa kanisa kuhusu marehemu aliyetuacha. Tuna familia mbili au tatu kama alivyosema mtangulizi wangu hapa. Sisi ni familia kubwa ya kiroho ya marehemu. Marehemu amezaliwa pale Lugufu akishiriki kanisa hili hili pamoja na wazazi wake. Na walipofika hapa Nyarugusu, macho Mungu amemsaidia. Tumbo limevimba,
wazazi wamefanya juhudi kubwa kuokoa maisha kama vile kawaida, lakini mapenzi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Kwa hiyo Bwana ametupa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini ya kwamba tutakuwepo hapa pamoja na familia muda wote ule wa maombolezo, na zaidi kubwa tunayosema tukueni utuba ya baba wa marehemu. Baba wa marehemu amesimama kikamilifu na imani yake imezihirika kikamilifu. Kwa hiyo tunashukuru sana sababu mmekuja hapa ili mtoto tumpeleke malaloni katika neema ya Mungu, na Bwana atubariki sana. Amen. Amen. Tunajua kwamba neno linajenga. Neno ni dawa. Kwa hiyo ninaanza fupi tu kwa ajili ya neno. Hata hao milioni 20
Thank you.
Tunaandaa kesho kama jinsi leo ilivyoandaliwa na jana. Kwa hiyo ninyi wasi kwamba tujue kwamba sisi ni wapitaji katika dunia hii, tuna mahali ambako tutakwenda, na sisi tunalinganishwa na maua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Wow, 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 wow.
Naona tumefika kipindi kizuri sasa. Kipindi cha kuandamana sasa kujielekeza Malaloni. Nina tangazo fupi tu. Watakaotangulia kwanza ni watumishi. Watumishi itafuata ni jeneza na watu wengine tutakuwa nyuma. Tusitangulie msalaba. Tusitangulie mtu ambaye ametangulia msalaba mbele. Tufuate sisi wote taratibu. Kwanza watumishi, pili ni jeneza, alafu watu wengine watafuata nyuma. Na madevilaji wote, wakuu viongozi wa serikali wote, viongozi wa serikali, mtarudi pale sehemu mlipokuwepo mbele. Mjielekeze mtulie pale ambapo mlikuwa mbele. Na tuombe baba, karibu tutishwe kipindi ili tuende Malaloni. Baba wa makanisa, karibu baba. Ambaye akuja na kiti asiondoke na kiti. Acha kiti nafasi yake, usiende na kiti ambacho si cha kwako. Karibu baba kwa mama. Tuombe. Baba na Mungu wetu, kupitia lile jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunakushukuru kwa kila chochote kilichofanyika kwenye eneo hili. Tulipoanza ibada, tumeanza pamoja na wewe, na sasa tunaelekea kwenda Malaloni. Niombe neema yako na baraka yako kuandamana pamoja na kila mmoja tuendapo hadi tufikapo. Zaidi ya yote, ningeomba uwe faraja kwa ajili ya familia, kwa ajili ya jamaa na marafiki pia. Niombe Mungu wetu uendelee kuwafariji, maana unasema ni heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko nyumba ya karamu. Nasi tuko mahali hapa, ninaamini kwamba umetubariki. Basi ni muda wa kuondoka, niombe uenende pamoja nasi. Kwa Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Sasa kibaki nyuma jamani, tusaidizane mbaiti. Na kuna tangazo lingine la kanisa, programu ya kanisa hili. Endapo tunakuwa na msiba, siku ya leo ni siku ya kijiji kulisha wageni. Kesho Jumatatu kanisa litajiandaa na lenyewe kulisha umati wa watu. Bwana asifiwe sana. Na kama amesema, sifa za watu tunazijua, tumeziona. Kwa hiyo jeneza linatangulia. Sio wewe kutangulia mbele, hapana. Na kila mwanadamu aguse hili jeneza, sababu safari ni ndefu sana. Tunaanza sisi, na wewe ufuate jeneza nyuma, usiende mbele. Tafadhali sana.
Au kashika na picha. Mko panda hivi. Twende, ona baki. Eh, nabaki wapi? Usogee sasa. Au wanapita hapo. Video na kwa video. Hapana, jisikie huru kaka. Sasa kwa shukrani
Sema tunataka tuweke mwili wa marehemu katika nyumba yake ya milele. Na tunaomba baraka zako na malaika zako hapa na kuza Roho Mtakatifu juu pamoja nasi. Kesho Yesu Kristo ndiye Bwana wetu. Amen. Basi vijana mjini kwa wanne labda tuingie ndani kwa sababu wote wamejela hapo. Sana wale maeneo hapo. Mungu. Mnaweza? Sio baadaye mnawekea mzigo leti labda huko mnatukia utupia hapo. Mtango ndani mnaweza. Kama Musu suli weko yae ambarakaka Salela nzambe kuzela lobite Kama Musu suli weko yae ambarakaka Kuzela lobite Kama Musu suli weko yae Nasogia sana huku Mwadamu alofu hapa Mwisho wake siku Tupia Lezi hacho Itoka dunia hii Basi toweka Tupia kumara Tupia Lezi hacho Itoka dunia hii Basi toweka mwili wake arzini Tungoja siku ya ufufuo Ambapo wafu Watakapusikia sauti ya mwana Wa Mungu nao Watatoka na Tumia hapa mwisho wake siku kama tunaye atiwe jaribu mso yana kusiana kidogo nje nje kidogo mtupike kilemo salela nzambe tozela lobite Tango mususuli waeko yae ambarakaka Tango mususuli waeko yae ambarakaka Salela nzambe tozela lobite Tango mususuli waeko yae ambarakaka Tozela lobite Tango mususuli waeko yae ambaraka Zalela nzambe tozela lobite Tango mususuli waeko yae ambaraka Tozela lobite Tango mususuli waeko yae ambaraka Zalela nzambe tozela lobite Tango mususuli waeko yae ambaraka Tozela lobite Tango mususuli waeko yae Li waeko ya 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 Monka, Monka, chai, chai, bolo ki wana tamo ito. Apa ni? Apa kerja ni? Apa? Kita bukan orang.
Kwanza ongea mebaki. Au kanisa sindi kwa vivanza laba. Sanjel D. Wewe dogo nini? Shifre kwa baba. Kazini. Dogo. Asa mimi naweza na mwajaje shifre. Ndio sister. Sisi tupo kwenye game ndio. Ndio. Dogo ni. Tuafiliana ndogo yangu. Agiona joka.